Hakuna matata. Lakali hainoje. Hakuna matata. Kuna wikinduri. Kuna matata. Nati na inti. Kuna matata. Kuna inti vini. Kuna matata. Nida kama. Let me just help you. No one's helping me. Let me help you. I'm your neighbor. So what? Ta-da. In case of an emergency, what will you do? I'll contact the police. The police? Are you single? Last. I know you're short. I'm taller than you. That is not I'm taller than you, so you so can't just. What? Let me help you to remove it. I hanged them myself. You didn't? I did. You used a stool. I saw you. Leave me alone. Please. Don't touch me. Stop showering. No, don't help me. Don't help me. Yes, no, don't touch me. Why? How beautiful you are. Songoko. You mean Songoko? Uncle. Are you my neighbor? Okay. I don't care. I just wanted someone. I'm out of. Don't you have water at your place? I don't. I think I'm in love. Baby! Yeah. There's a guy who keeps disturbing me next door. There's a guy what? Again, I'm a shika, I'm a guza, I'm a Nani uyo? The guy next door. Umemwambia mimi ni nani? Kuchwa mpige. Nikitambo sana, tangu ni flex. Wacha leo ajue mimi ni nani. Niona flex na mtu. Hey, kwenye hizi spoti kwanza ni kitambo. Ni kitambo tangu ni kule mtu ndendo. Muda. Upe. Mzae. Unajuna chokoza nani wewe. Bu. Fungua hapa mzae. Kitambo tangu ni kule mtu left. Umesema amekugusa. Buda. Fungua lazima leo ujue mimi ni nani. Ona kujia tu watu una kuzaje princess Buda. Fungua ni kujia. Ni aje. Baby umesema alikufanyia? Alikuwa ananishikashika hapa nikianua nguo. Kwa hiyo si wewe ulimchokoza babe? Ni alikuwa ananichokoza. Hadi anashinda ati ataki nishika hivi. Babe nikwambia si wewe ulikufanyia tu hivyo unaacha. Pole Buda. Demu wangu ni mchokozi, hata nikuwa nakuja tu kuapologize in advance in case kuchokoze. Bile wei nimesikia wei ni jirani mpya in case kuchokoze in future usilete ngori. Pole tu in advance. Hata nikuwa... Mwambia wei ni brother hake sicha. Naisikia. Hata hiyo tu mi ni brother hake, mi ni kazini yake, na bado ye ni demu wangu. Lakini kweli sikuwa na noma. Buda, sikuwa na noma ile mkweli. Sina noma. Nikuwa na kujua tu jirani wangu. Buda, nikuwa taka tu kujua jirani yangu ni noma. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.